Hello. Eh, baby, nimefika. Yule nimefika. Sijakula pia nimefika. Mimi sitaki pia kaingia na kugojea. Sawa. Manze, ulionyo game ya jana manze. Game tough. Manze, game tough. Alafu nakwambia nilirudi home nimechoka manze hata hakuna chakula manze. Lakini lakini hiyo game, unajua hiyo game? Eh. Panacheza lakini sikuliko demu yako. Eh? Wanacheza viti lakini siku. Manze, kuna dem na bahatisha nimekutana naye hapa. Oh, new catch. Eh, kuna app inajita Tinda. Nimekutana naye. Tinda hii moja. Eh, hiyo Tinda tu moja nimekutana naye manze sijui. Anakaje? Cheki cheki. Kuna picha? Eh, walai manze kana ka fit manze. Sijui kai hii ki make it manze na unacheki unacheki. Eh. Walai walai kameza. Eh. Cheki cheki tu. Cheki manze. Kuna test bana. Kuna manze ni kupaulu. Kazi. Alafu kameniambia kana kam. Unajua hata ndio tumetulia hapa. Hako na kam saa hii. Anakuja siku ya kwanza. Yaani eh zii tumekuwa tukiongea tukiongea but nilikuwa najishukushuku kiasi. Oh. Unajua like. Eh ni wewe ya? Nani ni wewe? Babe mambo. Mambo. Babe ni nani? Sio naongea na saa hii. Sio naongea saa hii. You catch. Eh? Ni nani? You catch. Tuliongea nikasema nakuja. Si nakuja? Eh? Sinakuja. Oh, ngoja wewe. No, ngoja. Tuliongea mimi. No, tuliongea nikasema nakuja. Eh? Na kama sitakula fair. Palamo eh? Wewe type yangu. Bila sikuwa nimekuona. Tundevu nini? Kwa urefu nini? Wewe type yangu. Sasa Palamo nimekam sleep over for 7 days. Sawa, si utajipanga? Shangwa najua. Shangwa najua nimeenda ocha. Eh. Nimekam sleep over for 7 days. Tulia. Huyu ni wewe. Eh ni mimi, ni mimi. Eh? Eh. Hebu penduka tuone. Eh. Kuni wewe? Azi, hapana, naona eh. Atunisha naye. Ongoza, hebu penduka tena. Hapana, hapana, atunisha naye. Ah, hapana, wewe acha.